Huyo mwanaume alikuwa ananiambia maneno sana mabaya. Na hata ukikuwa haja na ndoa, ukikuja kunielekea na ulikuwa na watoto wengine, hauko unafikiria kitu. Mimi sina tamana mwanamke, badala ya kulala na wewe acha niende ndani na hiyo umbwa iko nje hiyo. Sina haja. Anaongea hivyo mbele ya watoto. Watoto wangu wamekaa hapo. Badala nilale na wewe, acha niende nilale na hiyo umbwa. Hiyo umbwa iko sawa hata kukuliko. Hello, good Tuko family. How are you doing? My name is Kingori Wangeshi and this is another episode of my story. Now imagine this. You get married at 16 years of age. And after that, by the time you're 40, you've gotten into 3 marriages. Now today's guest left the latest marriage out of domestic violence to a point where her supposedly husband would compare her to a dog. Let's get to listen to the story of Justine Chibore. She lives here in Kahawa West at Kamai. Asante sana Justine kutukaribisha hapa kwako, lakini ningeomba ujitangulize ama ujiintroduce kwa wale ambao wanatutizama siku ya leo. Tuambie jina lako kamili, hapa ni wapi, huwa unafanya nini? Mimi naitwa Justine Chibore Rapando. Na hapa naitwa Kamai. Mimi ni mama wa watoto 5. Mimi nafanya kazi zote. Kuna kazi sifanyangi, naweza fua, naweza uzia mtu, naweza fanya kazi zozote mradi nipate kitu naweza saidia nayo watoto wangu ama kitu naweza weka kwa meza. Ulikuwa umenitajia hapo awali kabla tuanze kwenda kwa kamera, ukaniambia kwamba familia ya Tuko ilikusaidia namna gani katika maisha yako? Familia ya Tuko imekuwa ya maana sana kwa maisha yangu. Kwa sasa vile nilikuwa peke yangu. Sisemi nilikuwa nimetengwa, but sasa unajua watu hawakutengi, lakini what you are going through ni wewe mwenyewe unajua. So uko kwa dunia yako. Uko kwa dunia yako, hata nikikuja niambie mtu naenda hii, nafikiria hii, atasema utakuwa sawa, but sijahili. Naendelea kuumia. So vile sikuanga na simu ya ni smartphone. So vile nilifanikiwa kupata simu ya smartphone, nikaingia YouTube. Kuingia YouTube nikaanza kupatana na watu wa Tuko, nika-download. Wakaanza kuni-encourage. Mimi si peke yangu, kumbe kuna watu wanapitia hata yenye nashinda. So from there nikajua si peke yangu. Nikaanza kukua na nguvu, nikasimama. Nikajua siku moja pia mimi kama huyu alikuwa hivi, sasa yako hivi. Huyu alikuwa hivi, sasa yako hivi. So matamanio yangu nikasema na mimi kuna siku nitakaa na watu wa Tuko, cause niko na story inaniuma. Niambie watu waielewe, waisikie. Kumbe pia mimi niko na story. So wewe pia uweze kuencourage mtu mwingine mwenye hajapitia, maybe hao wamepitia hii na hii, hawajafikia yangu. So ni wa encourage. So familia ya Tuko nilianza kuishukuru kitambo sana. Asante, tunashukuru pia. And you can see that in one way or another, we are changing lives, we are encouraging people who are going through challenges in their lives, even without knowing. By just sharing your story, others get encouraged. Today, let's get to hear Justine's story. Justine. Yes. Sasa hiyo story ambayo unataka kushare na sisi watu wa Tuko, inaanzia wapi? Wewe umetoka wapi? Manake hapa, tunaweza sema ni Nairobi lakini ni Kiambu. Ulizaliwa hapa? Hapana, nilizaliwa nyumbani. Nyumbani kwetu ni Kakamega. Katikati ya Kakamega na Mumias. Mahali panaitwa Makunga. Mimi ni Muluya Muanga. Nimesoma kwa shule ya Maraba Primary. Sikufanikiwa kumaliza class 8. Nimezaliwa kwa familia iko Pua. Hiyo familia yenu ilikuwa inakaa namna gani? Familia yetu yani sisemi ati ni familia, yani ni familia ile mnataka mtoke, lakini hamwezi. Mnajaribu kutoka hamwezi. Babangu amekuwa na wanawake 4.
Bibi wanne? Bibi wanne. Na watoto wote mlikuwa wangapi? Si ati tulikuwa tuko. Oh, mko wangapi? Sorry. Si ati tulikuwa tuko watoto almost 30 something. Yeah, sababu familia moja mko 30 something. 30 something. Sababu mama yangu alijaribu kupata 10. Au 10 wengine walifariki, tuko sahi 4. Mama mkubwa ako na 15. Mwingine ako na 7. Mwingine ako na 4. Na wote waka alive. So mzee, mimi nikizaliwa sikuwahi ona akitoka akienda job. Hakuwahi kuwa job na hakuwahi kupata salary ama kuwa na pension, sikuona. Lakini bado alikuwa na bibi wanne. Mimi nilizaliwa nikipata ako nao already 4 sasa. Juu huyu mwingine wa mwisho aliolewa nikiwa mdogo. Ukiona? Nikiona nikiwa mdogo. So hiyo familia ilikuwa ya vile unaelewa huwezi lisha watoto 30 something na una salary na hauna kitu unafanya. Shamba pia hakuna, si kubwa vile. Tuko na heka kama 6. Niambia wanawake wote na watoto wote. So tulikuwa tunafanya, unapata watoto wanafanya class 8 kwa hizi nyumba 4. 4, 3, 4, hakuna at the same time. Hakuna mwaka ilifanywa mtihani na ikoze mtoto wa hiyo familia na akuwe mmoja. Watatu wanne. Na niambia huna pay slip, hao watoto wataendaje shule? So mlikuwa mnamalizia masomo hapo class 8. Wengine hivyo tu. Sasa mimi nikafika class 7, nikashika mimba, nikapata mimba, kuna kijana hapa kanipea mimba. So poverty. Hiyo poverty hiyo ya unasaidiwa, unaona hata alafu sasa hata uwezi kuwa na motisha. Unaona hata wengine wanapita vizuri, hawaendi mahali. Hawaendi mahali. So pia unakufa tu moyo. Haikuanga na motisha. So mimi nikapata mimba, nikaenda kuoleka. Ilikuwa ukipata unaenda, ilikuwa ukimaliza class 8 na uendi mahali. Hiyo tu msichana ni hiyo tu. Utaenda tu uoleke. Unaona so kuna wasichana wengine waligrow na bitterness. Hata nikiwa mmoja wao, unaona mama yake anapigwa, vitu haziendi vizuri huko tu. So tukaenda kuoleka. Mimi nikaenda nikaoleka. Kwenda kuoleka nikakaa mwaka moja, nilizaa mtoto mmoja. Mzee wangu akafariki. Pole. So mzee kufariki, nikaona hata heri hapa. Because parents wa huyo mzee walikuwa wananipenda. Kasema heri hapa than nyumbani. Sasa nikakaa hapo. Wakanipea my brother in law aniridhi. So akaniridhi, walikuwa Wajaluo huko Ugunja. Akaniridhi. Sasa hiyo ni culture ya huko. Hiyo ni culture. Sasa vile mzee alikufa na walikuwa wamepeleka mahari. Mahari yao hizi enda hivyo. Wakachukua, nikakaa hapo. Hata mimi nikakubali, juu sikuwa na option. Na huko unataka kurudi. Sikuwa nataka kurudi huko, juu sasa afadhali na hapa. Huyu brother in law ulipewa alikuwa na bibi ama wewe ndio ulikuwa sasa bibi yake? Alikuwa na bibi pia. Sasa wewe umekuwa bibi wa pili? Wa pili. Sasa nikakuwa bibi ya pili. Sasa hiyo bibi yake mkubwa alikuwa na watoto 6. Sasa mimi na huyu wangu mmoja. Tukaanza kuishi. Tukaishi, hata pia yeye hakuwa na job. Hakuwa na job. So hata watoto wake kwenda shule ilikuwa shida. Mimi niko hapa na wangu. So tukaanza kuishi. But mimi tangu ni kuzaliwa kwangu na kukuro kwangu, nilikuwa na sipendi hiyo mambo ya kuwa chini. So nilikuwa na struggle, na hustle, na change. Nataka kuchange tu maisha yangu kutoka tu kitambo. So naenda vibarua, naweka kabiashara nini. Ikawa sasa huyo mzee na familia wamerelaa kwangu. Niende kibarua, nirudi, nitengeneze chakula, au watoto wake wote wakuja wakule hii chakula yangu. Eleza vizuri mama. Wewe umeolewa kwa brother in law, kuridhi ama umekuwa inherited? Yes. Lakini sasa huyo brother in law wako, bwanako na bibi yake wa kwanza, wewe ndio unawalisha? Mimi ndio nawalisha.
nikienda kibarua nirudi, nitengeneze chakula yangu, aambie watoto wake wote wakuje, wakule. So tukaishi hivyo. Pia anaenda kibarua, alikuwa saa zingine anaenda bodaboda. Sasa hiyo bodaboda yake haiwezi tosha wanawake wawili na watoto. Saa hiyo nilikuwa na mtoto mmoja, huyu ana watoto 6, watoto 7. Tena nikazaa wengine wawili hapo. Sasa ikakuwa aangalie watoto karibu 9. So mimi nikafika mahali tukaanza kusukumana na yeye. Nikamwambia hapana. Mimi sitakuwa natoka kutafuta, ambia bibi yako pia atoke atafute. Ikawa ni shida. Ati kama sasa wewe una roho mbaya, huwezi lisha watoto wangu, huwezi nini, nikasema hapana. So nikafikiria nyumbani tena, nikasema sasa hii kitu mama yangu alizaliwa second wife. Na maisha imekuwa hivyo. Na mimi saa hiyo nikali mdogo hata sijafikisha 30. Nianze kulisha watoto wa mtu na yeye na watoto wangu. Heri nijitoe niende nilishe watoto wangu. Siwezi kaa hapa. Heri nitoke. Sasa hata nikitoka nikienda nyumbani, mama yangu pia akaniambia hapa umekuja. Na nilishakuzaa. Nishakulea. Watoto ndio naweza kaa nao tu kuangalia. Nikuwe tu mtu wa kuangalia. Lakini siwezi walisha. Kasema ni sawa. So mimi nikatoka. Nikakuja huku, kuna my cousin alikuwa anafanya kazi ya nyumba. Kaniitia kazi ya nyumba. Kaniambia yeye anaoleka. Sasa kuja uteke over ufanye kazi. Nilikuwa Thika. Nimefanya na huyo mama almost 8 years. So nikaenda nikakaa huko nikaanza kufanya kazi yangu ya nyumba. Nikilea watoto. So nimelea watoto. Sasa nikafanya kazi. Kwanza nilitoka nikakuja kazi. So nikakuja kazi kabla sijaenda Thika. Nikakuja kazi huko Umoja. Nikafanya 2 years. So nikaona kama niko na pesa. Ulikuwa una save? Nilikuwa na save, nalisha familia. Nalisha familia yangu, nalisha mama yangu kidogo. Nilikuwa naajiriwa 3,000, pesa mingi. But sasa from penye nimetoka na penye niliona niko na pesa 3,000. Na 3,000. Ulikuwa na save? Yeah, na save 500. Nalipa school fees. Sasa watoto niko nao 3. Watoto make sure wameshonewa uniform, wamekula. Mama yangu ako na punch nimesave. So nikaona kama nimepiga hatua. Kafanya 2 years nikaambia huyo mama, na kwa maisha yangu mimi sipendi kukaliwa ama kukaa mahali siwezi toka niende nifanye kitu kingine. So nikamwambia acha niende nijisimamie. Sasa kuna aunti yangu anaishi huko upande ya Kakamega huko juu. Anaitanga hapo Chimoi. Kiingia Kipkaren. Ingia Eldoret. Akaniambia, "Wewe kuja tufanye biashara. Biashara ni mzuri sana huko." So tukaenda tukafungua kantin. Tukaanza kuuza hapo. Sasa kukuuza hiyo kantin, watoto wangu wako tu nyumbani, wamebaki nyumbani na mama yangu. Ikafika hapo. Nikasema hapana. Mimi pia ni mwanadamu, acha ni try tena. Nione kama vitu zina change. Saa hii sasa niko na biashara. Poverty ndio ilinitoa kwa marriage. Sasa saa hizi niko na pesa. Niko na biashara. Wacha nijaribu tena second time. Nione kama second ama third. Sasa third. Sasa hiyo ni third. Sasa third nione kama ina work sasa. Pia mimi nataka nyumba. Unajua tu Western kama una bwana. Unajionanga ni kama uko chini sana. Hauwezi. Nikasema pia mimi nikuwe na bwana, nikuwe na boma yangu. Sasa niko na tupesa. Na saa hizo watoto uko na 3. Niko na 3. Watoto wako 3 wako nyumbani na mama yangu. Tena nikaingia kwa third relationship. Sasa hapo ulikuwa unaendea kujirudisha sasa vizuri. Kujirudisha, kujirudisha. Sasa familia. Sasa huyo kijana akakuja. Kijana si kijana, na baba alikuwa 40 something. Na wewe saa hizo ulikuwa? Saa hiyo nilikuwa 29, sijafikia 30. Akakuja, akaniambia, mimi hata bibi yangu alienda. Hakuniachia watoto, alienda na watoto. Sasa mimi nikamwambia pia mimi bwana wangu alikufa, niko na watoto wengine, niko na. Akasema hapana, uko machua. Sasa tunaweza ishi. Mimi hata hao watoto wako 3 wakikuja, wajaze kwa nyumba, ni replace hao watoto
wangu wenye walienda. Nasema saa hiyo nikaona hapana, sasa huyu mtu ni mzuri. Acha tuanze na yeye maisha. Nikaingia kwa hiyo ndoa. Sasa mimi nafanya biashara yangu, narudi. Hakuwa naenda job yoyote. Alikuwa tu kwa boma, kazi ni clean. Ukiingia boma unafikiria na earn kitu. Lakini hakuwa na earn anafanya chochote for a living. So mimi nitoke niende kwa biashara, nirudi nifanye vitu zangu hapo. Watoto walikuwa bado wako nyumbani. Alikuwa na shamba, so nilikuwa naenda. Nikafika hapo nikamwambia tupande miwa tulime, ita change life yetu. The first time tulikata miwa tukipeleka West, alipata 80,000 yenye hajaipata. Hata mimi nilikuwa sijaishika hiyo pesa. So tukakaa chini. Sasa hiyo hajaanza kunionyesha vituko. Tukakaa chini, nikamwambia tuongeze kanyumba. Kaongeza kanyumba, tukaweka viti. Haya, tukaendelea kupalilia. Ya pili tukakata miwa tukapata 150. Double. Tukapata 150. Nikanunua ng'ombe, tukaweka nyumba tukaplast the floor, tukaweka cement, tukacement the floor. Sasa nikaona kama tunaenda mahali. Naona hapa ndio nilikuwa nataka. Tunaenda mahali. Sasa akaniambia badala ukae hapa na watoto wanasumbukana. Leta watoto. Nikachukua watoto wangu nikakuja nao hapo. Sasa hiyo mimi nimezaa wake. Wangapi? Mmoja. Wakati huo nikileta wangu nilikuwa na yake mmoja. So hapo ndio sasa huyo mzee alianza kunionyesha vituko. Wakati ulileta watoto wako? Nilileta watoto wangu. Sasa akaniambia vizuri, akaingiza watoto, akaambia watoto wako lazima waende private. Wasome hii private iko hapa. Nikachukua watoto tukapeleka private wote watatu. Kaanza akalipa school fees mara ya kwanza, hata tulichota tu mahindi tukapeleka hiyo mahindi. Sasa akaanza anakuja late. Hakuwa anakunywa pombe ama nini. Anakuja late. Ananiambia sasa ni kama ananiambia usiende kwa biashara, lakini indirect. Sasa ukitoka hapa uko umefanya kila kitu kwa hii boma, utoka hapa saa 8. Kutoka hapa saa 8, saa 12 usikuwe nje ukupate kwa hii boma. Sasa nikaanza kujiuliza nitauza saa ngapi? Nikitoka hapa saa 8 nirudi saa 12. Sure nitauza saa ngapi? Akaniambia nilikuwa nachukua vitu Kakamega nikileta hizi vitu za kuuza Kakamega. Samaki naenda nachukua Kakamega. Hizi majiko za mchanga naleta nauza vizuri sana 150, nachukua na 50 bob nauza 250. Hivyo. So nilikuwa naendelea vizuri upande wangu, si wake kibiashara. Akaniambia usiende sasa town, tunaenda Kakamega, nimesikia unaendanga huko. Ni wanaume tu naenda. Kamwambia wanaume gani mimi naenda? Na ulinipata kama naenda, ukati sitaki uniambie hivyo. Na unajua mimi nilikuwa na wanawake 3. Wewe ni mke wa 4. Na nikwambia. Sasa hujajua trukala yangu, kuna sehemu hujui na utaanza kujua. Nikamwambia sasa nitajua aje? Ungeniambia mapema, tusingekuambia mapema sababu ulikuwa haja na ndoa. Ulikuwa haja na ndoa. Na hata ukikuwa haja na ndoa, ukikuja kunielekea na ulikuwa na watoto wengine, hauko unafikiria kitu. Na nilikwambia bibi yangu alienda na watoto. Mbona huko unafikiria? Sasa mateso ikaanza hapo, kichapo kila siku. Watoto alikuwa ananitusi. Na watoto wamekaa. Watoto wananiangalia tu, watoto wangu 3. Sasa hiyo nilikuwa nimezaa wake. Na niko na mimba tena. Akaniambia hata hiyo mimba yako sitaki. Sitaki mimba yako. Utafuta penye utapeleka hiyo mimba. Juu mimi sasa hangi. Kaanza kuniambia mimi wasizai watoto. Sijui unapatanga hapo hao watoto. Sasa nikang'ang'ana tu. Kazaa huyo mtoto. Biashara ikaisha. Walikuwa wake? Si walikuwa wake, juu mimi naishi na yeye. Akaniambia mimi sizaanga watoto. Na mwanzo akaniambia mimi nilizaa mtoto, sijui bibi yangu mwingine alienda na mtoto, sijui mwingine akaenda na mtoto. Hasijui akafika kwangu akashindwa kuzaa kwa nini. Na tuseme kazi alikuwa anaweza ile alikuwa tu yes. Alikuwa tu hata nikizaa mtoto wa kwanza akaita mama yake akaniambia alikuwa tu sawa, lakini sasa ni ile
ya kujitafuta kutafuta makosa. Sasa yeye ni mtu alikuwa akai na wanawake. So akaniambia hata vile ulikuja mimi nilishangaa sana vile unakuja kuoleka kwangu. Mimi sikaangi na wanawake. Wanawake wakikuja kwangu sitaki yange kukaa na mwanamke. Lakini sasa vile ulikuja nilikuhurumia sababu mastori uliniambia watu umefiwa nini. Nikaona tu kuja ukae. Lakini sasa hata sikuwa nakutaka. Sasa aliniambia maneno, akanipiga, watoto wamekaa saa zingine. Akafika mahali mko na chakula kwa nyumba, lakini huwezi asha moto. Akaniambia time yako iliisha kwa hii boma kitambo sana. Hauko kwa rekodi yangu tena. Niko na bibi natafuta kuoana, ni mwalimu. You are not my type. Acha nikwambie ukweli, wewe si type yangu. Nikamuuliza mimi nilikupata au walimu walikuwa, lakini haukuwa na chochote. Sasa hivi uko na nyumba, uko hata na ng'ombe, uko na kitu unaweza kula. Unaniambia walimu. Kaniambia nishakwambia hautaisha hapa. Acha nikwambie ukweli, hautaisha hapa. Na sikuwa nafikiria. Sasa mimi nikaona huyu ni mume wangu na hii ni ndoa, lazima niishi kwa hii ndoa. Akaendelea tu na hiyo violence na matusi. Akanifungia sasa hata chakula. Ilifika mahali akafunga, huwezi pika chakula. Unakaa tu na watoto mmeangaliana. Hao wake watatu wawili na hao wangu. Mnaangaliana tu. Mwenyewe atarudi ndiye apime chakula. Ukutolee chakula kama atajisikia. Ni kama mko jela. Tulikuwa jela. Sini kama hapo ilikuwa hell. So nikifikiria kurudi nyumbani kuambia wazazi napitia hii, ilikuwa ngumu sana kwangu. Na mama naye ametegemea mimi. Watu wa nyumbani wametegemea mimi. So sikutakanga kuwaonyesha. Ati mimi nateseka. So nikakaa tu na hivyo tu. Kuna siku brother yangu alikuja kunitembelea akaniambia, unakaa aje? Nikamwambia mimi niko tu sawa. Akaniambia uko sawa. Umekonda hivi unaweza kufa wakati wote, naona vile watoto wanakaa. Hao watoto hata wanaendanga shule. Watoto sasa hawakuwa wanaenda shule. Nikaenda kwa the mother in law huko. Nilikuwa naishi tu nakuja, amebaki tu hapo na watoto. Akaniambia watoto nao nimewahurumia. Siku yenye utapata nafasi utawakujia. Kama umepata bwana atakuoa ama mahali utaenda, mtu amekukubali na hiyo nini yako, mashida zako hizo. Mimi si Yesu nimekufia watu kwa msalaba. Hizo mashida zako. Sababu hata mimi sina haja na watoto. Hizi miziko zako ukipata mahali utaenda ukujie, uniambie ukujie. So nilikuwa na hang tu around, naenda kwa majirani na waongelesha, wananipea kitu kidogo na kula. Nakula alafu narudi tu nachungulia tu watoto wangu wako tu hapo. Sasa naambia hawa wadogo, naambia hawa wakubwa, mtakaa tu wajinga kama mama yenu. Siku mama yenu atapata mahali pa kuwapeleka, ndio mtaenda penye wako, penye atawapeleka. Na hata nyinyi wawili hao wake sasa. Siku huyo mama yenu atakuja hapa na waaje, ataniona kwa media. So bongo tunasunguka nafikiria ataumiza watoto wangu. Nikae tu karibu. Nikimuona naingia kwa miwa hivi. Sasa vile my brother alikuja, akaenda nyumbani akaambia mzee akampea fare akamwambia hata kama tuko poa ndio kumlete. Akakuja, akampata. Akamwambia mimi naenda shops nakuja ndio tuongee hiyo story. Hivyo ndio aliendanga. Sasa brother yangu akamwambia wewe chukua watoto wako watatu, wachia hea watoto wake wawili. Sasa hiyo sikuwa na chochote. Nikakuja nyumbani sasa na watoto watatu. Hapo sasa ndio nilianza kuwatch Tuko. Siji sasa nilikuwa chini kabisa naona nikufe ama niende tu nijinyonge. Juu sasa niko tu siko mtu. Hizi vitu zote zinanifuata kwa nini? Mimi si mtu sasa. Na matusi yenye huyo mtu alikuwa ananitusi akiniambia. Vitu zenye aliniambia zilikuwa zinaniuma sana. Tena zinaniuma mbele ya watoto wangu. Kaniambia. Huyo mwanaume alikuwa ananiambia maneno sana mabaya. Mimi sina tamana mwanamke. Badala ya kulala na wewe acha niende ndani na hiyo umbwa iko nje hiyo.
Sina haja. Anaongea hivyo mbele ya watoto. Watoto wangu wamekaa hapo. Badala nilale na wewe, acha niende nilale na hiyo umbwa. Hiyo umbwa iko sawa hata kukuliko. Sasa vitu zenye huyu mzee alikuwa ananiambia ilikuwa inaniuma sana. Imeniuma miaka mingi sana. Sasa nikatoka nikaenda nyumbani. Hapo sasa ndio nilitoka nikakuja Thika kufanya kazi sasa. Kwanza kufanya kazi. Sasa hapo Thika ndio nimefanya kazi. Nikasema mambo ya kuoleka sasa hapana. Acha niachane na wanaume, concentrate kwa watoto wangu. Nafanya kazi Thika. Kilisha watoto, hata wengine wakiingia form 1, sasa nilikuwa naweza kuwalipia school fees. Siwezi ndio kabisa. Ndio walikuwa wanalipa 7,000. 7,000 kuweka watoto wawili shule si rahisi. Form 1, form 2 sasa hawa wakubwa. Kwanza kusomesha. Nianze kusomesha nikiwa Thika. Ikifika Sunday naenda nikipata ka salary. Naenda Gikomba nanunua manguo. Nakuja kutembeza Sunday sasa. Mama akanialau tu. Watu wa huko wananiambia nilikuwa nimeacha huko watoto wawili. Naniambia napiganga watoto sana. Napiga watoto sana. Nikasema sasa mimi siwezani. Nitawafanyia nini? Nitawalisha aje? Na yeye ndiye anafaa alisha hawa watoto na anawapiga. Tunapiganga watoto sana. Sasa kuna siku aliniambia mtoto mgonjwa ako chini hamuki. Kaambia my auntie alikuwa huko. Nikamwambia mimi sipendanga hata kusikia hiyo sauti ya huko. Hivi vitu huyo mwanaume alinifanyia hata tu magari za kwenda huko sitakangi kuona. So kitu kama naweza kukupea watoto uniletee tu watoto. Sasa ndiye akaniletea watoto wawili. Nikaingiza shule. Hata wako wanaenda shule. Sasa nikaingiza shule. Kuingiza watoto shule, watoto wakaanza kuwa wagonjwa. Si kuwa najua nagonjeka nini. Wakaanza kuwa wagonjwa. So kuna siku alinipigia simu, nikaenda nyumbani, nikachukua mtoto nikapeleka kwa sub county hospital. So sub county hospital akapima mtoto, akapata mtoto ako na sickle cell. Wakaandika madawa. Sikujua ni ya nini. Wakaniambia peleka mtoto direct general. Sikuwa na pesa kutosha. Sasa nikamwambia general aje. Akaniambia mtoto hana damu hata kidogo. Nikasema badala ya kupeleka general, hebu niandikie madawa zozote zinaweza ongeza damu. Sikujua hasa mtoto anagonjeka nini. Sikujua. So akaniambia mtoto, wote nikikupea huyu mtoto mama, huwezi kaa naye nyumbani. Huyu mtoto inafaa uende ubuku kliniki ushughulikie mtoto. Sasa mimi nilikuwa naona tu damu. Ndio imeisha. Akaniambia basi sasa kama umekataa, kaniandikia madawa. Sasa kaniandikia madawa, mimi nikaenda nikanunua madawa, mtoto akaanza kumeza. Mwingine anaenda shule, hao wengine wanaendanga shule za zingine wanakaa tu. Kama pesa hakuna, sasa kama saa hii kibarua hakuna, niko tu. Na kufua tu, saa zingine unapata hizo vibarua za nyumba, mtu anakuangalia. Anataka kupea 6,000 nasema hapana. 6,000 na mimi hapana. Wacha tu niende nifulie watu. So kuenda nikauliza daktari mwingine hapo. Mimi ni mtu wa kuongea na watu. Wakati nilienda kununua hizo madawa chemist, niliuliza huyo mtu wa chemist, aswa hizi dawa ni za nini? Akaniambia mtoto wako ako na sickle cell. Nikashtuka nikasema sickle cell. Na vile nasikianga ni ugonjwa mbaya sana. Akaniambia hiyo ugonjwa ni mbaya sana. So enda utafute pesa. Hiyo ugonjwa ni ya pesa. Enda utafute pesa. Uende hiyo general. Nikamuuliza hii ugonjwa inapona. Akaniambia hiyo ugonjwa haiponi. Hiyo ugonjwa haiponangi na ni ya pesa. So tena nikashtuka. Nikasema sasa huyo ni mtoto wa kiume ama wa kike? Ni msichana. Sasa first born nilizana huyo mzee. So nikaanza tu wakati nilienda general wakaniambia kupima ni 7,000. Kupima 7,000. Sijui madawa vitu tu mingi. Nikaanza process wananiomba pesa 2,000, 1,000 ngapi. Akaniambia sasa mtoto anafaa afanyiwe x-ray mara 3, alafu kupima sasa uende lab wa kupima 7,000, alafu x-ray ni 3,500, 3,500.
tutafanya x-ray 3. Sasa hapo ndio niliisha kabisa. Nikaisha kabisa. Hiyo wakati nilikuwa nimesanya pesa imefika 6,000. Nikafika na hiyo 6,000. Nikapata nini? Na 6,000 hizo nimefika nazo nyumbani, mtoto amefukuza shule. Mwingine sio anataka remedial money, ikabidi tena nigawe. Sasa nikabaki na kama 3,000. Kwenda nayo nikapata nimetembea kwa maofisa hapo kwenda hapa, pesa zimeisha. So nikaacha tu mtoto hivyo, tena nikapanda kuja kutafuta pesa. Kuja kutafuta pesa nikapata kazi hapa hapa Ruiru kwa nalipo 6,000. Nilipo 6,000, ilikuwa tu last month. Nilipwa akaniambia hapana, hata yeye hana job saa hii, alikuwa anafanya Angel, kazi hakuna. So nikarudi tu hapa kufua. So nafuanga tu. Hiyo ndio kazi ile. Hiyo ndio kazi nafanyanga. Kaja nafanyanga, naweka hata tu biashara, najua biashara. So nawekanga biashara, nikaenda niambie mtu nataka nifanye nawe kazi. Hata kuna maduka mawili huko Thika wamenialau. Juu nilikuwa naenda nachukua kiatu moja nazungusha. 2 nikipata mshahara nilipe school fees. Nilipie watoto, hata ninunue dawa. Juu huyo mtoto anafikanga chini na dawa zake hata za wiki moja inachukuanga 2,000, 3,000. So akiwa chini ni lazima umepata mshahara imeenda yote kwa mtoto. But napata nabaki na 2,000 ama 2,500. Ende kwa duka, wananiuzianga viatu na 800. Chukue pea 3 nitembeze. So nilikuwa hata nimefungua tu groups. Nawaambia tu niko na viatu. But sasa mtu akiitisha ndio nikimbie Thika. Nawaambia nitumie hiyo kiatu nipelekee custom. Sasa hizo ndio vitu nafanyanga. Unajua biashara. Najua biashara kabisa. Biashara nafanyanga. Hata mitumba nauza, naendanga Kikomba nachukua natembeza. Lakini ugonjwa inakula. Ukipata pesa yote inaenda kwa hiyo ugonjwa. Ukinipigia hata sasa wanipigie mtoto ako chini. Hizo madawa si kidogo. Utakimbia miaka mingapi? Hakuna 11 years. Utakimbia ununue hizo dawa 1,400, ingine 8, hiyo uchungu tu ni 800. Alafu hiyo ya nini sijui ya damu ya nini uongeze. Hiyo ni 600 ama 700. Unapata umerudi chini. Unapata tu umerudi chini. Lakini nang'ang'ana. Nang'ang'ananga tu hivyo. Sasa ukifua kibarua ya kufua normally huwa unapata pesa kama ngapi? Kufua kama sasa kuna mama tunavulianga kama saa zingine amesanya pesa. Amesanya manguo yani za wiki mzima, ako na mtu anamfanyia kazi. Hata nilimwambia nipe kazi akaniambia hapana, niko na huyu mama tulianza naye kitambo. But sasa wewe utakuwa unakuja kunifulia. Akisanya pesa nifue. Ananipea 1,000. Sasa hiyo nimeenda na 100, nimerudi na 100 na baki na 800. Sasa 800 nafaa utoe hapo chakula hapa pia tukule. Hiyo sister yangu pia ni hiyo. Na sasa zingine hajapata. Hajapata. Ni hiyo. Hiyo 800 tukule hapa. Tena nitoe pocket money. Mama yangu ananihitaji. Mimi ndio breadwinner. Ananihitaji baada na kupigia simu. Alafu hata kama si breadwinner, nafaa nikuwe responsible. Sababu ni mimi ni mzazi. Nafaa nikuwe responsible. Mama yangu nikuwe responsible kama mzazi. Watoto wanaitishwa pesa shuleni. Niko na watoto high school 2 saa hii. Kuna mwenye anaingia form 3 na kuna form 2 saa hii. Lakini wewe biashara unaelewa? Biashara mimi naelewa kabisa. Biashara naelewa. Juu hata ndio nilikuanga naenda kuchukua isili mapandizi, mabra. Nikitembeza. Sasa hao watu wa isili huyo mama nilikuwa nafanyia nachukua kwaka akaniambia hapana. Kuna group imeanzishwa hapa na tuna duka yetu Thika. Mimi nakuona wewe ni mzuri sana kwa biashara. Unaweza tuuzia vitu. Juu unakujanga hapa kila Sunday unachukua packet. Unachukua packet. Sasa nilikuwa nimeanza kuchukua 2, 3 lakini na make sure sasa zingine namwambia nipe on credit, nitauza Sunday mimi nitakuletea pesa. Hakuwa anajali natoka wapi. Wakati ule nilikuwa nakaa Thika. Sasa kaniambia kuna group watu wetu wanafungua duka store huko Thika. Naweza kukuweka kwa hiyo group. Hata kama huna pesa, vitu zikuje kwa simu yangu. Hata ukiangalia kwa hii simu yangu kuna viatu zinaingianga. Kuna viatu zinaingia. Before zianze kwenda kwa watu wengine waone, mimi nishaziona. Sasa ndio nikafungua group.
nikaanza kuwekanga hizo viatu huko. Watu wakiona uko na duka, nikamwambia niko na biashara, naweza fanya hiyo biashara. Wewe unasema nikuletee kiatu, lakini sasa unatamani uende uchukue mingi. Ufungue mahali pako uweke. Hauna, una struggle. Na mimi kwa maisha yangu ni mtu sipendi kukua chini. Najisimamianga najisimamianga mwenyewe, sipendi kusaidiwa ama kuambia watu hebu nisaidie, sipendangi. So watu wakiniona wanaonanga tu niko sawa. But inside me, you know what you're going through. Najua naenda nini na nataka nini kwa maisha yangu, lakini sifanikiwi. Sipati kitu nataka. Sasa umefika tuko. Sipati kitu nataka, lakini nataka, sipendi kukaa chini kwa maisha yangu. Hata ukiniona ni mimi ni mtu wa kujikaza. Nikitembea hapo nje mtu hawezi jua niko na mashida ama nafikirianga hii ama nimepitia hii. But nimepitia maneno mengi sana. Lakini nikipendi sura, napendi sura ya mtu mwenye anajiweza tu. Hata wajui, hata wakinipigia nyumbani simu, wewe mtoto ako chini. Nalia tu, nalianga sana. Lakini sitaki mtu ajue. Nikitoka hapo nje naambia mtu mtu anaona natuma 1,000. Huyo ana pesa. Unaona viatu anawekanga kwa status, ana pesa. Kumbe hizo viatu unaonyesha tu Mungu akiingilia kati. Afungue njia upate kazi. Yeah. Afungue njia. So ukiniambia nimeona umeweka kiatu mzuri kwa group. Hiyo kiatu na how much? 2,500. Yenyewe hata sina. Watu wananipigia simu, tuletee viatu. Lakini pesa hii unaenda kwa hiyo duka uchukue hiyo pesa, kiatu na 18 uende uze 25. Hakuna hiyo pesa. Hakuna kabisa. Sasa kwa sababu unataka kuanzisha biashara, ni biashara gani iko kwa akili yako sasa hizi? Ni ya viatu ama ni ya nguo ama ni ya nini? Biashara roho yangu iko kabisa juu nishaifanya. Wamejua mimi nauza viatu. So biashara yenye iko kwa akili yako sasa hizi ni ya kuuza viatu. Viatu tu kabisa. So mtu angetokea ama watu wakusanye pahali wakusaidie uweke biashara ya viatu, utakuwa sawa na usupport mtoto ni mgonjwa. Hiyo tu mimi nikipewa tu biashara ama nisaidiwe tu nianze biashara, mimi si mtu wa kurudi nyuma ama kuomba tena bili ya hospitali nini, sababu nazifanyanga mwenyewe. Nafanyanga kadri ya uwezo wangu. Lakini nikifika mahali na nilemea kabisa, nasema nitatoa wapi mtu atakuja kusimama katika maisha yangu aniinue. Nalipanga school fees ni 12,000. Lakini nalipa. Ukienda huko watakwambia hana deni. Maybe analipa. Naongea na walimu nawaambia nitawapeanga 1,000 kwa mwezi. So inabidi nasunguka, lazima nipate hiyo 1,000 nipeane. Tamu ikiisha nikuwe nimemaliza school fees ya tamu. Mtu ambaye angetaka kukufikia kwa ujumbe ama kwa any support atakupata kwa namba gani ya simu? 07 07 47 25 05. Irudie tafadhali. 07 07 47 25 05. Itatoa jina gani? Justin Rapando. Justin Rapando. Yes. Pole sana kwa yale uliopitia. Na wewe ni wa maana sana. Na ni muhimu zaidi hata kuliko huyo mbwa alikuwa anasemea. Thank you. Usiwahi fikiria kumhusu hiyo maneno. Wewe you're a human being. Na uko na bidii. In as much as umepitia mengi. Usifikirie hiyo maneno walikuambia. Kwa sababu wewe ndiye ulimsaidia. Ukajenga nyumba, ukamwekea tiles na ukamnunulia ng'ombe. Sasa huyo mbwa angemfanyia yote? Angefanya. So relax, wewe ni mtu wa maana. Asante. Yeah. Na watu watuko wamesikia story yako. And I'm sure watakusupport kwa njia yote yenye wanaweza. Unaweza. Asante sana. And feel that there is hope. Mimi nimefurahi kwamba ulisema haukusoma, ulifika class 7. Mimi nimefika class 7, sijasoma. Uko na kizungu. That's wonderful. So wewe umebarikiwa tayari. Kuna kitu Mungu ameweka kwako ambayo hajaweka kwa watu wengi. Amen. You're a valuable human being. And a wonderful mother, because wewe unataka mtoto wako mwenye ni mgonjwa apone. Ndio maana unatafuta hii usaidizi wa biashara. So you're a wonderful mother. Achana na huyo mwenye alikuita hivyo.
vibaya. Sindio? Sawa, asante. Sasa nifunze Kiluya. Kufunza neno gani? Nataka tuambie watu wa nyumbani wasikize hii story. Abandu baingo. Mrecheresie. Story yanje ino. Story ya Jino. Yanje ino. Ya Jino. Justine. Justine. Kila kitu itakuwa sawa mama. Amen. Na ushikilie tu hiyo bidii uko nayo. Kila kitu itakuwa sawa. Amen. Tulisema Tuko ndio walifanya ukapata moyo wa kuendelea. Tuko ndio amenifikisha hapa. Hata jinsi nafanana hivi. Ni Tuko. Sababu naangalia stories za watu. Naamuka. Naoga natoka. Nafanya bidii. Siku moja nikasema siko peke yangu. Tuko aliniambia you are not alone. Yes. Na maisha yako inaweza change wakati wote. We are a family. We are changing the story. Huwa inanitia nguvu na kunitia bidii. Niendelee kutafuta. Hata kama mtu ananiambia kuja unioshe vyombo niende. Sitaki watoto waishi maisha yangu. Nataka nikuwe mahali hata niitwe graduation. Hata naendanga kuombea watoto wangu wakienda kufanya mtihani wa class 8. Nasimama nasikia ni kama Mungu, sijui mimi sikuifanya. Lakini mtoto wangu anafanya. Exactly. Huyo mtoto mgonjwa anaitwaje lugha, kwa jina ya kwanza yenye amebatizwa? Anaitwa Lavin. Tuko family, for the sake of Justine and her daughter Lavin, who is sick with sickle cell anemia, I pray that will come through for them. Justine here is hardworking, she's ambitious, she's diligent, and she loves her family, despite all that she has gone through. And I pray that we help change her story and ashame that man who said that a dog is more worth than her. We need to show her that she's more worth than a dog. She is not a dog. She's a loving mother. Let's come through for Justine, as we've always done for others. She relied on you with your support and the stories that we've shared. Let us encourage her to go even further. All she needs is a little support to put up a business. She can support her sick daughter. That has been Justine's story. My name is Kingori Wangeshi. Let's do this. Thank you.